Pika, ndizi kwa mbizi na Meru, pika, tobago kwa mguria na mutezo, pika na ndazoreria, maziwa yetu yote, Brookside, ngombe zote, Atiriva, ngozi zote, Limuru, chai ni uko, kawa uko, baredram uko, pale uko, pombe uko, the best institutions of learning uko. Kari Westlands, Kasembling Tika na Ndazoreria na Mlolongo. Sahi, Mungu ametujalia tumebata oil uko Turkana. Wanataka misha kwenda kurevine Tika. Sahi, tumetengeneza standard gauge railway. Wanachubiliwa wanataka misha na port ya Mombasa to tri-port in Naivasha. Tena wanataka misha maji yetu yote ya Itare kwenda Naivasha. Mungu tumia Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Isaac Ruto, akiwa CS na Mudavadi. Tunataka ukatuzi tekelezwe vile iko, sio vile wengine. Kwa nini nasema? Mkulima wa chai na ng'ombe, nachunga ng'ombe mwaka saba, anaenda uza barabara 30,000, mchuzi anakuja weka lori, ile inafanya brrr, brrr. Kupika Nairobi, anaenda uza ng'ombe yako 1,220. Yeye amepata 1,090 na wewe umengoja 1,030. Jehova, tumia viongozi wetu, okoa wakulima wetu. Mungu, tumia hawa siku ya leo, amueni nyinyi nyinyi. Pigia NASA kura, Raila Amolo Odinga atekeleze nyinyi maneno kama hiyo, hiyo maneno ya ukatuzi. Ya pili, watu wengi sana wanatulumu za Raila wakisema yeye alikuwa prime minister. Leo kwa sababu ni siku ya mwisho ya Kapkatet, nataka toa Raila kwa hiyo dhuluma. Raila kwa wakati wa nusu mkate alipewa mukia na kamiwa chemusha, supu itatoka. Ukichemusha mukia, ile supu itatoka ni kama ijuri, hakuna kitu. Serikali palipopote dunia ni finance na security. Wakati wa nusu mkate, wacha nitaje na munizame na muzite speech, ni ukweli ya wakati huo. Mkubwa wa cheshi ilikuwa Karangi, mkubwa wa polisi ilikuwa Itere, spokesman ya polisi ilikuwa Kiraize, AP commander ilikuwa Kinuthi Ambokwa, NSIS ilikuwa Keshaki, advisor on legal matters the government attorney general ilikuwa Kitu Mungai, governor wa Sipika ilikuwa Professor Njuguna Ndungu, head of civil service ilikuwa Francis Kimemia, minister of finance ilikuwa Njeri Ugidhai, PS yake ilikuwa Joseph Kinywa, internal ilikuwa Maremu Zaitoto wakakuja weka Ulumteto, PS yake ilikuwa Professor Muthai Ringo, mkubwa wa Kenya Revenue ilikuwa James Waweru, CID boys kwa Fred Morondekwa, mkubwa wa polisi Mombasa ilikuwa Nganga, ya Nairobi ilikuwa Kingori Mwangi, president ilikuwa Kibaki. Raila alikuwa wapi? Raila alikuwa wapi? Mungu akusaidie raundi kwa president. Asante sana.